Hello guys, someone is very busy over there. Karibu mhogo. Yeah. This is cassava ama mhogo. And then here we have someone doing a lot of work. Hi. Hapa. Mm-hmm. Yeah, vipi wase. Hapa natengeneza muna ibonda-bonda kwa ibonda-bonda hapa tutengeneze kuku. Hapa niko Oshago kwa madhe. Niko Oshago kwa madhe hapa. Easter weekend, leo ni Saturday. Leo ni Saturday, Easter Saturday. Nasaidia kina mama hapa kuponda-ponda kitunguu saumu. Iko hizi zimetoka kwa shamba ya madhe, matunda, matomoko, mihogo. Yaani mambo mazuri kabisa. Mambo Ulaya hapa. Mambo ni Ulaya. Unaona avocado inakaa kama maembe. Avocado inakaa kama maembe, machungwa. Miwa. Matomoko. Ushaiona matomoko? Alafu kuna mabuyu. Mabuyu yako wapi? Matomoko. Matomoko. Noma sana. Matomoko. Unaweza pasua tuone venye inakaa ndani. Matomoko venye inakaa ndani. It's very sweet. Hey, alafu kuna kambuzi. Nasikia me, hiyo ni mbuzi hiyo. Itakuwa marehemu baadaye. Hiyo mbuzi inapiga piga kelele iko wapi? Itakuwa marehemu baadaye. Kambuzi kwa watu maskini, maskini mbuzi. Atakuwa marehemu saa nyingine. Alafu tuwakaribisha lunch hapa. Yes, kambuzi. Mbuzi washa itulia hapo, baadaye itakuwa kitoweo.